wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab baada ya kushambulia maficho ya wanamgambo hao yaliyo katika msitu wa Boni katika eneo la Budhei mpakani mwa kaunti ya Lamu na Garissa asubuhi. Idadi kamili ya wapiganaji waliouawa haijatolewa kufikia sasa licha ya maafisa wa KDF kudhibitisha shambulizi hilo. Hata hivyo, kulingana na picha zilizosambazwa na vyombo vya habari na KDF TV 47 imedhibitisha kuuawa kwa wapiganaji wane, vifaa mbalimbali vya kutekeleza ugaidi ikiwemo bunduki, redio ya mawasiliano, magwanda ya kijeshi pamoja na grenade ni miongoni mwa vifaa vilivyopatikana katika maficho ambapo uvamizi huo ulitekelezwa. Tukio hili linajiri wiki moja tu baada ya Al-Shabaab kudai kumuua naibu chifu mmoja katika eneo la ana kumteka nyara katika eneo la Wajia. Kwingineko ni kwa shughuli za uchukuzi.